Sasa tukaribishe senator wetu, Mheshimiwa John Kinyua. Karibu sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na nyinyi wote watu ya Rumuruti, watu ya Laikipia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo Mheshimiwa Rais nataka kukushukuru kwa sababu wewe umefanya mambo mengi. Umetuletea askari wa NPR ambao shida yetu ya usalama iliyokuwa kubwa hapa Laikipia, Mheshimiwa Rais unaendelea kukomesha. Mheshimiwa Rais, kile ambacho tungependa kuomba ni askari wa NPR vile wanavyoenda kuongezewa, Mheshimiwa Rais, wawache kwenda kwa mashamba ya wazungu, waweze kuja hapa kwetu, tuwe na wao waweze kutusaidia, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kitu kingine ambacho ningependa kuuliza. Mheshimiwa Rais, wewe umeamrisha wale ambao ukawaambia mambo ni matatu, wale ambao wanaleta fertilizer gushi, ukawaambia mambo ni mambo matatu na hasa ya tatu waweze kwenda binguni. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa kwetu shida kubwa ambayo tungetaka tuangaliliwe zaidi ni mambo ya hapa Marura, Mheshimiwa Rais. Hapa Marura, Mheshimiwa Rais, hapo ndio shida yetu kubwa iliyoko, kwa sababu sisi ni wakulima na tunategemea mahali hapo. Hapa Rumuruti, Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu wengi hapa, Mheshimiwa Rais, ni squatters. Lakini nataka kusema ya kwamba kwa sababu mimi kama senator nimemwambia governor tunapofanya hiyo special apeane eka 400 ndio watu wetu waweze kupewa shamba mahali waweze kupata makao. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ukiangalia town hii yetu imekuwa kubwa na tuko na location moja. Sisi tunataka tuwe na location mbili hapa Rumuruti ndio machief waweze kuendelea kutufanyia kazi, Mheshimiwa Rais. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ni ya kwamba kuna watu ambao wanaitwa permanent victims, Mheshimiwa Rais. Waliweza kuhamishwa makao na sasa wakafukuzwa forest, sasa na hana mahali pa kuishi, lakini kaunti yetu, Mheshimiwa Rais, imepanga mahali ambapo wanaweza kupata shamba, Mheshimiwa Rais, na tayari wao wako tayari kwenda mahali huko, lakini kile tunangoja tu, Rais, ni kamati ambayo inashughulika ministry waweze kuwanunulia shamba, waweze kuhama na waweze kwenda huko. Mheshimiwa Rais, ukitembea huko Getondaga kuna watu ambao serikali ya Moi iliwapatia shamba huko. Alafu kukawekwa caveat. Kwa hivyo hawezi kufanya chochote. Tunaomba ile caveat iondolewe ndio hawa watu waweze kupewa title zao, Mheshimiwa Rais. Hiyo mambo ndio ambayo tunaangalia. Mheshimiwa Rais, itakuwa ni kosa, itakuwa ni dhambi kwangu mimi kwa sababu mimi nimetoka pale Mtara, Mheshimiwa Rais. Ninauliza Mheshimiwa Rais kwa sababu wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais, kwa sababu Rumuruti imekuwa ndio county headquarter, kutengenezwa hii barabara ya lami kutoka Nanyuki kuja Mutara kuja mpaka Rumuruti iweze kuwekwa lami. Tena kutoka pale Mutara iende mpaka mahali kunaitwa Gwakongo ndio iweze kushikanisha hapo na ile sara aliyosema kutoka Nanyuki kwenda Dodo. Mheshimiwa Rais, hata Mungu akiwa binguni atasema Laikipia imekuwa safi. Najua Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe hakuna jambo huwa tunakuomba unakosa kututendea. Nataka kukushukuru Rais kwa sababu wewe umetukumbuka watu wa Laikipia, ukakumbuka kijana mwenzetu ambaye anaitwa Mariro, ukamfanya PS wa defense, yeye ndio mkubwa wa jeshi. Ukakumbuka msichana wetu ambaye anaitwa Sylvia Mseya. Kwa yote tunasema asanti Mheshimiwa Rais. Na hii mambo ya usalama, Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaweza kuwa na barabara nzuri, tunaweza kuwa na hospitali nzuri, tunaweza kuwa na barabara, tunaweza kuwa hata na mashamba mazuri, lakini bila usalama itakuwa ni kazi bure. Mheshimiwa Rais, wewe umejitolea na waziri wako wa usalama Profesa Kindiki amefanya jambo la manufaa, na kwa hivyo tunataka kusema asanti na tunashukuru kwa sababu makamu wako wa rais Mheshimiwa Degadhi alikuwa hapa juzi kuangalia mambo ya usalama. Na tukamwambia kile tunataka ni NPR kwa sababu hao ndio watatusaidia. Hapa Rumuruti, Mheshimiwa Rais, hata hapa kunaonekana ni kama mjini, lakini hata hawa wakipatiwa NPR 15, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vizuri na ni vizuri zaidi. Sitaki kupitisha hapo. Nasema asanti Mheshimiwa Rais hata kwa kuchagua kukuja kufanya compensation hapa kwetu Laikipia, kwa sababu sisi tumekuwa tukipanda ndovu anavuna. Sisi tunapanda ndovu anavuna. Lakini sasa hilo litaingia katika kaburi la sahau. Na nataka kusema asanti. Jamani, kwa hayo mengi machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu, abariki sana hapo, abariki. Asinsawata na mimi John Kenyu. Asanteni sana. Asanti. Asanti, asanti.
Sasa nataka kupatia dakika moja, the deputy governor, dakika moja, aweze kumsalimia, dakika moja.